Doido hapa ngoma inachukuliwa. Chukua Mandela. Angalia namna gani hapa. Ikabu na mimino mlangoni. Wanapiga kichwa kingine, watafunga goli dakika ya mwisho. Bandari kwa leo ni zile siku utasema they did not show up. Mchezo wao haujakuwa wa kiwango ile ambacho tumewazoea. Walikuwa washafika level fulani nyone unexpect, walifunga mabao mawili away in Giri, unitarajia maybe wakuja hapa utapata bao moja mawili ama matatu. Leo nafasi nazo walizibuni, lakini pale mbele Yema Mwana, Abdalla Hassan, Wadri na Darius Musaga wametupa nafasi nyingi sana. Safi kabisa. Na ukitizama imekuwa mechi nzuri, kama alivyosema Tea, imekuwa ni ya kujifunza kwa Bandari.